sohaba. Nenga murudeyo nyo na mwemulimba. Mwemulimba ya chututu seko. Njano kutusasira. God have mercy. Njano tusasira. Njano mwemulimba ya chututu seko. Okwe sawa na mwemulimba ya kutumia sentence. Mwemulimba ya kutumia sentence. Chichi. Otumia sentence. Mtuse kumoba ilo mano mkazi ni mugamba mwemulimba ya nyuti yobani. Atujire kwa mtuwaru kumi. Nagamba ye. Ekumi kujitufu njijeko na ye tano nga chichupuli. Eyo kusimi kitano kubanga ya sindu semwe chichupuli. Eyo chankwale. Ita. Musonso ni mula. Omuntu asoba sindi kase na sike chupuli. Soboka huma apa ino mani ya tukangye. Ya tukangye mtuwale tano ya chichupuli. Katimbe chupuli chankwale. Eh? Lete chupuli. Hase chupuli mbade ndeta ngurubana chuchaji. Chibazi! Mwede sula kuchira kwa polisa kusanga na kichupuli ya tukwate. Kwa kutaba siru. Yungo linga tamide, chichimu linga batamide. Dayu mamanga. Adye jeta anu, jeti chupuli. Jeti nwa temu wala jini.